Kuna mengine mengi bado hatujafanya na kuna mengine mengi yasimamishwe huko kotini. Na munda unaendelea kujoyoma. Lakini tutaendelea kufanya yale tunaweza. Endelea kufanya na kuendelea kung'ang'ana kuhakikisha hiyo makesi imetoka. Kwa sababu nyinyi mlikutana kwa bodi senu mkasema mtaki makesi. Kama mnataka. Sasa yule analipa maloya yao kotini ni nani? Hawa wakulima walisema hawataki makesi. Wamekataa kwa sababu mwenye maloya ni pesa yenu inatumika kotini. Badala huo unalipwa. Na ulichagua director yule unataka. Hiyo makesi ni ya nini? Tukingoja hiyo itoke, diyo tena ifungusie mkulima mizigo. Taendelea kufanya yale, tunaweza. Kama ile agency fee ya KTD tuliteremusha, tumesimamisha. Ile pesa ya mbruka pia tuliteremusha, diyo pesa iongezeke ya mkulima. Lakini kote tumesimamisha.